tengeneze katika familia moja au kitakenya moja, kulikuwa na familia moja ya Bwana Sisemi Kitu. Basi Sisemi Kitu na bibi yake walikuwa wana kwa muda mrefu. Hivyo basi Sisemi Kitu walikuwa na tafuta mtoto kwa na bibi yake. Na baada ya kujaribu mara kadha wa kadha, bibi yake basi alianza kuonyesha ishara au dalili za kuwa mjamzito, mara anatapika, mara kichwa, mara mood. Basi Sisemi Kitu siku moja alikuwa ametulia pale kwenye kibandaski na marafiki zake wakipiga stori za jamba. Sisemi Kitu akaweza kupokea simu: "Bwana, njoo, bibi yako yuko hospitalini, anajifungua." Basi Sisemi Kitu kutokana na furaha aliyonayo akaweza kuwachukua marafiki zake kadha wa kadha, akachukua kina Oscar, akachukua kina Kolo na kina Somi kwa marafiki zake. Basi wakapitia pale dukani na kununua vitu mbalimbali, vipochopocho, kisha kununua kidogo kidogo za mtoto pale. Basi kufika pale hospitalini, Sisemi Kitu alikuwa na uoga sana. Hivyo basi angeweza kuingia kwenye kile chumba cha kuzalia. Sisemi Kitu akakaa pale tu kwenye mlango tu hapo tu nje. Sisemi Kitu bibi yake alikuwa pale ndani, wale wakoma wakimsaidia kujifungua kile kiumbe. Bibi yake akaanza kupiga duru: "Ati, oh David, tabu gani hii ulioniletea? David, shida gani hii ulioniletea?" Basi Sisemi Kitu akiwa pale nje na marafiki zake, vingungua kunavyo, vitobosha tobosha vya kula basi kunavyo, Sisemi Kitu vizuri sana na marafiki zake wanasikia kwamba jina linalotajwa pale ndani sio lake Sisemi Kitu, pia ni jina lake David. Basi swali linabakia: je, ingelikuwa wewe ndiye Sisemi Kitu, ungeifanya nini? Maana umeisikia vizuri sana kwamba jina lililotajwa sio lako, basi sisi kama wa Kenya tumezoea kwamba tunasema hii mimba ni yetu, hii mimba ni yetu, mara kwa mara kumbe mimba si yetu. Kwani unapata kwamba tarehe 9 Agosti ikishafika, basi tunachukua mimba pale, kisha tunaanza kuteseka miaka 5. Unapoenda kwenye uchaguzi huu, bila shaka tumia akili mtu wangu. Mimi ni Kitu. Kitu. Kitu.